نعم السلام عليكم وكم أوركي أنغام ريلونغاو يمبوا يماتانغازو سدان كومار دنيا نوز مبابا مزادي يونغوزاو يماتانغازو يا جوزل كومار وسكوالي ورغوني بهاتي كانغا سيدا سينا يمانياسي ديشان مدان زيما باس بعد يانغالا وسكوا جوزي هاريما ile behewa liongoza o ze janibu za heyez bale serse ne mouvance ye mapumpua ikao yanza ya remane baina gulam na umar wa mgomri mapumpua ikao ya jotanganya na masumbi shaminhu mungu hamba osikuti ndaula ye amani injia desha gujitamko harmale kalmalinu hau harmale soalalinu كرسولاتا مالي مالي دشا السلام عليكم دكيكا نزيما ولولية وكومور وبهزن تو سازاكي سلام نجري يانيسي وكوموري هن وكاتي وانيشي ياو ياو مالاوليو وكان وانجو ياو نعم هو بهيساتو ولولية نارنجيه هرماي مهدسي يهاتو لزاجيري اوسيكو واجوزي منهو Nzima mengoni haone sanro no wana Bradroa Wararua umaruwa mgomri Hanjia haonesa ezajiri masikitifu ya he Habeha risa la for usoni mwa gulamu kana mduna tahadwar Gulam Wamdunga Watike mdu mzima ujo tembelea umaruwa mgomri mana Eshehitu anga jicho bonsi Bel hata hatia ukana Kartu henda mjumwa ya bo Zinu وزي نو سوهانا مناجي مانا ماديشا يونتوشا توان سيوان نعم تي بوليواتي شيابو تنغوي يوكا ابن محافظو على فواد غلامو يوكا راتي جايكوني يوتين دي نامنا سياس تيكاو فكيري يوكا سياسا Inu mrubulio wa nruwanji yo mijino ntipia shasiasa uwe kaduenda yo zia mru kautije hunu. Chika ufikiri kaibu ni mahafizu. Aukau la mwanama ya zalwane mwanama. Chika ufikiri ka ubaliwe devi umara mgo mriya mnika ya bale ya jaykoni. Ba umara mgo mri haka direkteri kado mbili. Hakaho mamwe, hako posto ibuni mahafizu, haka yu kaja shindo tamru. Abo leo kaja jwamba umara mgomri, ye mwema. Chika ufikiri, ya ukango nifanyulwe devibwa ibuni mahafizu, ubale ujewo bishioni, ujewambe wanru wa watahazini, shanja ka ufikiri ukango tororize wanru. Gamambo hadisi, ibuni ambari, Fuadi gulamu yetibani hae, sabuzi, hauka fuadi gulamu, eka na rohombi, no mara mgomri, ye na rohombi, sabuzi hawa yetibana fuadi gulamu. Hauka mimi, tikada mina umara mgomri, ranzo wakati wa cold, hoposto, njaparo na umara mgomri, yoreda mruzema, ngeije ekele ungo mwani liyo. Tika hoposto, Mara mgomri haka direkteri, mdu yaka mreda na iho, badi uonda mii, shanga mchanwe hadisi. Shehi Hamadi, Sheikh Hamedi, Abdu Maulana, wa Maulana Shehi. Hakanzo mjiwa ikuwe ni nro. Bahari wa Shia, koleji. Bahende daraja wa yakanzo mjiwa ikuwe ni, esirikala madabdala wakaufanya devi, Watowe hasara, Sheikh Hamadi mguna mremu hadiwaza amba na mtoni ke deviziti yu ondivehe ikoni. Awokoli Sheikh Hamadi, hakaanza ikoni. Bangu, ibuni mahafizu. Wengu anzu ya shenkeze marehemu Sheikh Hamadi. Shaha utenda urere ya podrembi. Umrurere ya umara mgomri na Sheikh Hani yu podrembi. Gamfikiri.
Pudrumbi hanamna je biduke wavuhi wakomori zaidi wa rujana majana mailisa walangu wa udunga wabongo bidu uke wavuhi nizo wamana emruka o hako rongo wa osiku wa jana haka wavuhi haonesano wa undume wa hae hatowa ezo ufubani hae ya bonge ka wavuhi prudumbi hanamna je yewa imru manzaro hombi na mru wa pewu uchanganyi hayo ti prudumbi umaramgo mre na rohombi Shaihane wapewu, yopo drumbi. Ebanu, amwambi hadisi. Arawe, rahawe jambi hadisi, eka shaihani, yena rohombi, ajo tauli wani mhuwe daula. Ha? Yende da. Hawu, ajo, ajo shangiri wano wandu ikao, mwa shangiri yao e mhuwe daula. Manati biwa mbabe, sile mhuwe daula. Duwano winjini, zinkungwe, zishangiri yao yezinu, wambehe. Vala. Amuniko miyadi. Titawandu amchongordino mrejezani buwa komori. Titawandu mongo miraru na warandaru hazini. Mimi deshanu njasoma. Hui. Owenji tuatarumwe bambao. Hazini, hazindai kungu katrindai. Titazini wandu mamwe. Titawandu posto. Titawandu sempesefu. Titawandu dhuru karbiru. Mungu nikoza nyumeni. Daraja hindu wakaniyo hata... Kartula warumwe suje, shana rupofite mbabu okasyon, ijokabanu deshango sungo jaurinika mnyanya, dara hijahindu wakaniyo hata wajote andu hazini. Mina hawaswe katiba la dosye mdu torengu hazini. Shembabi nanzonu hambie, uyelewe. Waka mna mwanamshe mwana mdahoni, bahi waroha tena mwana mdahoni, ndi haonu anruwa baba amba na mundu dahoni hula, ndi mwansa shendu ola, ndole mwana mdahoni ola. Bahi wanruwa enda iho ye mzima, ye narohombi. Ye mzima, ye wapewu. Ye mzima, ye nakuu. Wanruwa kaujata hendola. Bahi banda ware hodi wanjia. Mbaba nururu mwane mwana kaza, ajeri ta hendola soni mwe mwana haho. Hawambia kana mwede mwarenge tutunga mnereye. Na mwede mwarenge tutunga mnereye. Ekanga mjoba nutena na mbele sibiri mje. Wala wende zawe mwanamba bomba e wala amba wala waka ujata hendola. Shaila tindola jo ukiri. Hawka ye mzima ye wapewu. Ye mzima ye na rohombi. Ye mzima ye na kuu. Gyani hali nga sima labasu wa komori. Ngarchojo ka uparisa mtume Ibrahima. Ye uparoishi ya mtume Umari. Ye uparoishi ya mtume Shaihani. Nitoisha mtume Ibrahim. Hamguna mtume. Bahatema kawanruenda opia watungo ya mtume Ibrahim. Artungo paro ni nabi Ibrahim. Yabu ya nabi Ibrahim atidanziwa. E nabi Ibrahim adoyangwa. Sinu bahati. Che Ibrahim woi uvoti wa mwana mitsanuli woi wallahi kabati mri anyongo hamtukufu arumetsi uni amtende eba uchibalanro eba adabu eba mastehi woi amtende za Tanzania amtende za Mungu ewa gani hali bo shaihani daona umara mgomri ezambi mazire ndarumwe mashirika garimbauni nafasi mwe heli uambo hizo Gujoshinda urnike bila mbeke mbili ndaru bernamaji ya Ibrahim Mzeika onde ya vewa guvernuari ne daula yafanya hati jotongeza wakomor wawanike aminifu harumashi yerisha guvernuari nongo hindi yafanya ujonizo wakomor Ibuni maafizu yena ankili shaka jahana upezo wa matu mide mwenza na upezo wa matu nga mwenzo ubaki harumale suala na huzisa Bila hindi, ndongo hindi ikawo ujoni ika wakomor, Ibrahim Mzee, ya zifanya harumensi inu oli hongo onesokana, hamande hili zone sawi yao. Bila Ibrahim ayo nje mapia, au kanabi Ibrahim ayo kadofanya na hii. Ya mbo nje mapia. Nabi Ibrahim ayo kadofanya na hii. Ya mungo jose sahana mnyezi mungu. Ya hore risale. Shamjo kanabi Ibrahim ayo kadofanya na hii. Abange mimi, gamjo shinda nshemezi, nirongowe. Ya ukarumele bunjili yola Ibrahima woyivotiwa. Mido ujodorongo.
Haukanga mine zitendo waza honro anuwa hili. Inu produi mbi. Produi omara mungo mri ya dunga nana shayani. Inu nchi produi jorifa yon komori. Wani jo kirikaibu ni mafizungu wengu ono nai. Gamuambi yu. Brahima mzea. Hatuhumula kango jo kenda guvernere. Hendi hawa lala. Haukeka jutata za beti mdo anrabo. Kajazalo ada hotutu ndamba abouma sabungo jo kabansi proposal ne de gouverneur umara mgo ndamba kati jo jiwa kae yesireninge ndo mitsami huli ba hiwa kati ya jeshi ya kabira mamsende yabehwa hatori ndamba ka she sireni tsende mitsami huli obo ikutonda miba wakamwali wakamru akawapeu ende ha ono mgangi hamba kango juu ati jwanzani uwe desha yafe ba hemgangare mele bao Hambaka mjeshidani uwedesha yafe. Shahata nawe matoma ili nga joro oha. Hambaka bastabu. Je. Apukutina mana baho. Yonde heli umara mgo mri aliyo. Obwe chonda ye. Itike mtume Ibrahim. Na ye hangwa wamari bin hatuab. Mimi hangwa mfumani bunafani. Badi ya boti kamina we. Arume mitume. Shaye na rohombi. Gamhambi yuyo. Kajon rabu, ibuni mhafizi nguwa mbon rabu. Upandu wa fwadi gulamu. Nile daho ya zalwa. Ebaina umara mgomri, zon rabu, ihwa hule na hule. Wakudu wana fwadi gulamu ya kangujo. Okomru fikiri mwezi wa kumenane. Jengo tsaurenge mwezi wa kumenane, ufanise na hiza la kumenatanu. Umara mgomri shila hiza sha kumenatanu. Jengo tsaha urenge Ibrahima mzeye. Mtume Ibrahima. Mfanise na umara mgo mtiranzi. Balu mitidoruma. Miwame za kweli. Umara mgo mtiranzi. Amuhane sope wahi ndonoro. Tika kumwari teleko mmina ye. Na tofiki mbae. Wakati yu haka direktori komersiali. Bahema hayo ngamrengo wa ruhazini wakatota ufiki mbaye mara mgomri hajahani kwa direktori emri akaudo mtu hazini dami kujabwa ibu ni mahafizu kujakwa dauna mara mgomri ho mamwe ya utamwana mwikoni hazini kujakwa dauna eho posto ya utamwana mwikoni hazini emana watunda nafasi watamwana mwikoni hazini Omarie wape uu. Ingawe surikanga jati ya benge mzima. Mwana momjini ikoni. Hazini ingawe. Eka usi hoto jwamba deshaba. Sihuzisa. Eka usi kongo su jwamba deshaba. Ahun tuwa manrabu. Wana wenjiwe koni walo haruma le shirika lila. Etida watu ya. Kajatata mundu. Anfuda wambu kadeshaba. Tihwambi ya kazi lantere zahe binafsi. Nam. Wake tafauti hangu na sharikani bushirani. Wake tafauti ya umara mgomri. Na ibuni. Yabwa ibuni hapa sabati ya posto mbili. Mitikana nzima ba. Titanruwe nji hazini. Kana posto mbili kuja shudore gamdo hazini. Bwa ibu, tafadhu wali. Ekangwazi yofu wadi gulamu. Ya tinja ikoni. Yabwa ata umara mungu mdina shayani kwa na mja ikoni. Yabwa katunga rujwa njisese na saba. Mri ambi mbabe ya henya hangwe. Hawka mjuu wa kekati parosha beba ikoni. Chamba na mhimari vwati brema mzee. Bebiro hahenga jo kabano yahangu ngajo kabano. Kabra mamze hapo ipande safingu raba ngwa mtojo pontondo ya finle. Wai koni ngwa jo ni blunga mimi, akwa mimi mwambesa kweli. Vanu de shana mkira ngeze mi kweli mjo shia ndo vanu sidomba haho. Shaho do angalia matsoni jao harma percentage mrungu hisi yeheli Ibrahim mzee yarengwa no shababi wai koni no wana wai koni yoti do hamba haho haduangalia janibu ndwaji shamlungu hisi kao shababi winji no uleme ngulo ikoni wami ya Ibrahim mzee yosu nungo judu hamba sha suala kasika zani uzi se manama deshan ujoshinda ubenuli mbabi wa komoro hautata mbabi ye balbala ne konfli anjia baina uandu wanu kao ndao hawa ubenge kwa tuku bali kaya kabati hata umani kabati hata mkutuo kabati hata balbala nosi daliluta zinu umaru wa mgomri na gulamu
na Sheihani na Ibrahim Hamza wonda huo wao noze conflict utoshida wele zebabi wa Komor yebalbala ile bala kabati balbala shabala shetwani ewa shetwani wala kamrua dini halafu banda shetwana kamrua dini atwenda mila Mwenyezi Mungu ambapo Mwenyezi Mungu banu mwanzo njembe boni hizo mimi nafanya Mwenyezi Mungu amba hamba hindini amba mwanzo ni dembe boni hizo mimi nafanya Mwenyezi Mungu amwambia ukana abu kuna wenda ngojo henda hami mimi obonanzao kabati balbala Ibrahim mzee uya tamani wa ni Mwenyezi Mungu watijwadwa mbaka unumwezi wararu ranzia njia kweli mfanya imbada yunji sheha nyungembe hao ni mroni kwa tayo sa imbe ni mroni Ibrahim mzee oi ranzo mba na mtatahe atuandi swanziwa ewa mashallah Ibrahim mzee oi hoda huniyazalwa wallahi tisa wanuanru wao waili malaho ya hao mihwenda Ibrahim mzee oi zinyato zahe dizanziwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Vanu inuro hombi. Na vanu anzali kuzo tikiribu raisi bakuja tungwa naibu anzali. Amurongo za bakwezi. Eka huve hago Sheihani kajajo hunda. Midesha mido wambu alamwe bamba uinu. Vanu huvu kubo raisi wabi habrama mse. Haukaze nkungwe. Mungwe ni mwe mna inyama wapewu. Yanga mizao shababi wa Komor Telecom kabati cha Sheihani kabati mduli wambaye mriyo ewo kutoka kwatwa nindo deshanga we dhamana ni zomba o gawe dhamana gamhambi hiyo ya ukakabati mduli wa mapesa Komor Telecom haajali ya Sheihani omara mgomri ola haparo wa mruha fu hasibabu mshahara hamtinzia hata hamrende zero emruha zingare kiritasi afu kamchochelea ewo ndio kwatwa banu Bala raisi kajauna nai, wambia Ibrahim mzee. Hafasiri kama nzo onese, ka unui vivu, banda, wati nduwawe uha raisi, hatamani, Ibrahim mzee. Haa, yukatinda miyawa utile. Ewa. Yodi helizili yo. Miyawa Ibrahim mzee, wala Mwenyezi Mungu. Kino kiri wendo honti pia, lazima mzima ata uloende Ibrahim mzee, hata hua wambo, haurejeza, nisisindirele suala, unui vivu. Waka wendo vinda tuhenda, wendo vinda tubehwa. Osiku yo. Nam. Tiparwa mwa telefoni. Tijuse telefoni. Tishia mruwa ni para. Tambaye wendo. Hamba miumara mgomri. Chonga taminga mjo tendo biro. Hende hanambia uka. Bode. Gamuhuru milo wa mitami huli. Uwambie yeye ndo awambie mwa mitsamihuli ya ukana haini nje machojo ni hunda mimi si hunda mwana mitsamihuli ewa chamba bo mara mgomo hamba hindi ni namu hamba ndawambie wa mitsamihuli ya uka haini nje machojo ni hunda mimi wa mara mgomo ndi zitsi hunda mru mitsamihuli hazamba chamba bo mara mgomo Oshishirifu hangu tindu abaha. Sina usubutine dende nambe ukana nambe wa mitami huli helilu. Omara mgomri. Emayanyuhu Ibrahima. Mwanzani waho. Zuki waho. Mayanyuho. Bani haho. Mwanzani waho. Wachojo kaumengele yae siyasahe. Omara mgomri bari. Kujabewa. Wanukuja johundra. Wanabise kutujijua. Omara mgomri. Amjodoro ngwa mema marume mabunjula Ibrahim mse bomarambo vanmido hurambuo utubwa na fuadi gulamu hata ngam kujubwa marambo mri ngambola ngam mchuanro ola chafanya hazima damina ina tofiki mbaya mbana mbani mi mchuero ambia ola de mdo chosubiti ya paramamwe ya wambia ukana timtinzi ya nina na maudu chana mjom timzi ya nizo kazi nendo sonu madirektori uwa madure doko mduke nsatu daina Sheihani shakuu Monsi, engo juu, walatika hamba Sheihani hazalu agumwe jafene si shakuba lijada lao. Shabala kajamasikini hazalu agumwe, shele kuba kalijada lao. Okamdu ya zalu wa echi, uwe ukana roho njema.
kamra zalwa ye chinyuma shayihani uladi mra zalwa ye mwenza rombi shayihani tamhurongozo haji kuvanu titolo hazini kwa mwere telekomu ye mahakama yanzi haka undejezi hazini kwamba kuna ukana muo ndreje yo posto bahibangu bo shayihani tiubandalia ntuhube ntuhu tatalia Nomi ntuhu bandalia, boshayihani kuna hunda bilite bamba o. Arumwe bamba o yunu tijihadae. Wojotuwa mapesa hata, boshayihani ndo husikini yango, wojotuwa mapesa hata, shayizare ndo wa mamadundi, zo ujore ndo azo. Na mnajede shaho liho, riwono juzi, ya kandidatur ya raisi, al-imam Azali Asumani ya kobewa, riwono mengoni, nezenje manjema. Ha? Ukao... Prezida raisi ya beha, sheihani hajaha beha. Mengonine zenje manje mazaikoni. Ukade wa nruhushe na nruhume hata emila. Ika yabo. Namna jiwone sawkana hata bileteka noi parisa ikoni. Bo chika yabo. Riwono mtanabwa hiri. Chika yabo. Yoti hadisi. Chika yabo. Minu uti wono. Wakati hata huni wono. Si wono. Namna jiwone sawkana hata bileteka noi parisa ikoni. Mambo lango hada yabo. Ibala kujaona depite chola. Nam. Depite chola mwikoni. Uko hava nkandu. Lawa katikati ya ruji wala. Ola katikati ya ruji. Ingetini kwa pahaje ulala sumu. Hana ye chijo tawele pahaje ulala sumu. Batijo lisikinia. Bude. Chafutume. Ngunjubo sika kinyota. Ola kaja chindo fanya hata nrongo waru mwe bamba. Ula dojo kwa msidi ya ujombe choya nindi. Chihwambi ya mridi ndejezi. Ingetini kwa pahaje ulala sumu. Nejepite wa hatu wa bamba oi mwikoni oi. Chijo tawele ndegele pahaje ulala sumu. Baingeli jondala nikaze manyo. Oi. Gaulandi ya bala shayihani. Ulamvuli uchona mwanadamu. Nijibu linu nde inahone saukana zenjema njema. Mengo nine zenjema ukade wanruhushe shababi bali hata notabilite. Iraba shayihani. Omjikoni taungwa mbukaya hata. Mwemzi wala wakanda wa mteshe. Wala hata nga wangu na duambe na mshuwe mwende. Na mshuwe mwende. Wala wakanda wa mteshe. Wakomu nga mshia wa isu. Wala wakanda wa mteshe bu shayihani. Chee mwenza mbandrongo arumwe bamba odami. Njema njema ya ikoni. Yabwe kangami haro wabonde ya timu. Mungare yondo hana saba. Waliminja mba onde likole yande wasome. Utijia udeni bela mikoba. Nam. Nambalezi tendo wa mje. Shai hanaka na posto. Ka ministri de finance. Hanome wanro, kwa hatu wanro ya wanome, wamide na warenga hazini wantowa. Ndi warenga ntonto za nyama, watarunga kwenjula terizi fuwaka udohula. Wajahure mele kwetibo shayihani, banungonzo wa mwe bambao, shayihani, tikatini ulinda mwe bambao. Banga muhambi yokaru mwe bambao inu, gamshemezo wa mwe bambao. Haina mru unjuo, na voti brama mse. Shayihani wa inarimre mebilite hata ya kentuwa mwanta sujudia mnyezi mungu. Na minga muhambi yowe weranzi. Gamu kawishi yu. Eka kutavot Ibrahima mse waldo hata Allahi ya mchauta mwono. Hoi. Lede darajan liyo demna Ibrahima mse ole. Bote. Ngondo na hii. Shani sinauka na muo. Nuhane shayihani ya tende Ibrahima mse arumwantinu. Na mibenge nja kanza nivo tanzali. Shabu ya chomtole Ibrahima mse bali. Deshan, samahani wa angalizi kaunga mredunga o harma Yeseda en komor dunia nuz na zilamba wa ikawori patana Ziladakika ikawori karkazana zisinzi roho kabisa Tanzani huzise Shashabisha lewo wa para ye komor dunia nuz na zilamba wa roba anu ujeba anu Yeba, deza jiri juzi Kao ngarjosu butirambeko yanza yangale ye mapumpuwa Ni masumbu ya kanza ya remane baina Omari wa Mgomri na gulamu hau de makalma ya Ibnu Mahfidhu ya onesa. Ndongo hindini swafi ili rijo. Atika ujabanu njeni para Ibnu Mahfidhu ni mwambie ukana utishangaze fuwadi gulamu. Wala utambio ka fuwadi gulamu ya tibana Omari wa Mgomri. Tika umanzobu Ibnu Mahfidhu uje uketibanu. Unambi wanruwa watahazinu wakati Umara Mgomri ya kadirekteri kadombili. Shautija udori beli ya bandrabu hafu. Nuwabu ya hafu ardite na haziwa. Tikanzani wambibu Ibnu Mahfidhu. Urejezele kalimalila ya ukafawadi gulamu kana uja usaikoni.
babu ata umara mgomri na shaihani kwa nao saikoni mbabu yonga mdogo miyandi mdogo miyandi mimi eka yode miyandi jindengao eka fuwadi gulamu kana ujo usaikoni babu ata umara mgomri na shaihani kwa nao saikoni abunga rujongo ikoni minaye garjongo ikoni garjongo ikoni minaye garjongo ikoni garjongo ikoni minaye هاكا كانو شندوز ديال فؤاد غلام مرحبا منجي ديشا راهني جاونيكا لكلمه لاموسو نوتي لاموسو ناسي دو كوشي يا يما تيلي سبيكتاكتور وهاتو ريونيسو كانا كومور دنيا نوز انومبا ويا ماتانغازو يميليكي ويا كومور كاوريبو يا مي وانغو كانا هني مانام كومور ولونا رساله ولونا ايدي ولونا ماينديليو rimbuli ya miwango ketina tajanibu itoka yons washangiri yao yez wairema yao bali deposition ye mouvance ye front daula haki wansi pia ngaona ye ruhusa ya ujabanu hene mdu ya tekeleze za ahi yabu nge madama tanzani ke mraji ilini onesendo ilinjo mnika ele kalma ya bae nirejeze ukana sisi ribua miwango ukana yeni mwana mkomoro anza jitamke sisi kartari majani bukatha sisi wanruwa ez sisi wanruwa pozisyon yekaye pozisyon nga manzo mje mjitamke na mje ribue miwango hauraji jeli kao ye yezi hunda ye presidential hunda ye guvernema nga sibano yabonge sikanzani mnike nembabe inu jana yeserse warongowa wambeza hao juzi ye opposition warongo wa wambeza hao jana jana tena mzima mengoni wanio zenkulio za maramgomri hajabanu simnikaze nafasi lewe tawe wanio zenkulio za gulamu ngweni nafasi desha hamwiso makalma hindi kwa ujwanza ya tekeleze jumanu wa komori ulehu wa komori kabla rahane jaka tila wa komori gamprofiteni bire mbabi mbajini hauka wakamrumbajini yakaurongoa yambango jovoti anzali shakana uvoti Ibrahim mzee yabo hata inanrabo yambango jovoti anzali shakana uvoti Ibrahim mzee yabo inanrabo hauka hata mimi na banti na uvoti anzali izonrabo ekanga mvoti amjovoti kamvoti Ibrahim mzee amjovoti anzali yabonga mjibwe mkurani yakaurongoa yambange anzali shakati Ibrahim mzee yabwe nanrabo amdudinde jeze haina mru ulwanzali abonge dai na Ibrahim mzee ikalima lamu ilode la handa ilode lo kambiri ya embajini uo embavi nanzo nambe bangare ndo arma siasa na siasa si upasheo si uzi siasa zinubila siasa inundenje mawafanya ngoliwa ikafanya nayo ngojoliwa ikafanya ndo ngojoliwa hakika inu tsia hobilije mru ya ukana ganzo univotie mru kaza inu hati akili ya mru gesongo jeleza bahinga mmono yaka armwe presentation tipia brama mzedo ujohunda Hukaru mwema shirika ya henda, kajaparo tuwa mdu hazini, kajaparo sisa mshahara. Nuanruwao, hei ni shirika wanjia, utuanga mizo mshahara, utuanga mizo wanruwa hazi. Ya wanruwa hazi wabanu komori, wadua joka uvoti. Wajuwao, ya ukashaihani, hadungana na umara mgomri, wajuwao kayo prodimbi, yu tena prodimbi, mbi swaf, prodia shaihani na umara mgomri. Ti prodi jofa ibanu komori. Ye prodinje majo faiba nukomori wa mtume Ibrahim abaye mkazo yabo haini wahangu haina mrukondunga haina mrunanzo na nishemelezi za Ibrahim mzee yake guvernere kamgwa benze banga mwanzo Ibrahim mzee yake usoni hata yatende shaihani na umara mgomringa mwenyezi Mungu Ibrahim mzee yake usoni yatende shaihani na umara mgomri njendo imanu watimbiza. Hukazi nuke suto sabati bumona maa. Wunga mandu wanzuwa wane na Mungu. Wunga mkazu yabo. Haini wahangu. Hata wewe. Uniuzisao. Njahuswa mihi. Ikakuja voti Ibrahim mzee. Rao rohani.
Mashishio kuveti, mashishio kuveti, mashishio kuveti. Mashishio kuveti. Marhaba menji wanzani ababa sana rjonena ukaza mpango hatu unu. Kawori mambia nirikanda sina desha mzima mengonini mazababi, masujaya, kawo urongowa. Haku harmaze rezo, kawo hapu harmamji mchukufu wa ikoni jabal. Makazi ya menji wa mamji wezi wa moroni. Rikana dakika mengo miraru, basi za dakika mengo miraru, sazi njia, shanga mjoka rathi huliwa nchilo msoafu na njize baike nzima, haurejize makali makauti ya onesa vanu, kana komoro dunia news, na zilambawa za matangazo, si karti harumajani buto kayon, si katha, si wanru rabala wizani, kawo wizani unu, wahaku, heni mwana mkomoro, joja vanu hema stay, hawonesa fikra, hawonesa izoi kawo, nguziono, au la, haruma, obinadamu, nuwoni wahahe, ribwe miwango waheyezi na mje wahe opposition na mje msheme ndumbuhazi moto mtiti mbaba mzadze ngasibanu hanyi Comor Dunia News mbaba mzadze wahe matangazo ya Jizel Comor hata mpaka dayabo mkabazima ni mudiri jimla wahele daholinu Karim Ahmad Miraj haruma omjiwezi wa moroni huendelea ikoni ze jamaa ya pia salam Shukran. Ntidiwa zewa abone ya na mji abone ya winji Comor Dunia News.